kutoka KTN News Nairobi. Rais William Ruto amelalamika kuwa siasa mbaya zimekuwa kikwazo kikuu cha uwekezaji nchini. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi katika eneo la kibiashara la Dongo Kundu, eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, Ruto amelaumu upinzani na utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kila anadai ni ndo ulichangia kuzorotesha uchumi wa taifa. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, kiwanda cha gesi cha Taifa Gas kilicho na usuli Tanzania ndio cha kwanza kuwekeza Dongo Kundu. Mkakati wa kuweka jiwe la msingi katika eneo la kibiashara la Dongo Kundu, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, na kupisha kiwanda cha gesi cha taifa. Ruto alihoji kuwa wawekezaji wengi wamekuwa kinyanyaswa kutokana na siasa. This investment should have happened about 5 years ago, but because of bureaucracy and negative politics, this investment has delayed. Ruto akiongeza kuwa maandamano ya upande wa upinzani hayatamtia kiwewe, akisema kuwa wakati wa uchaguzi ulipita. Mimi nataka pia niwaeleze, nasikia bado wanasema sijui saba. Sijui saba, saba gani? Saba ilikuwa wazi wakati tulienda kwa polling station. Ilikuwa wazi wakati yule alishinda alitangazwa. Ikawa wazi wakati tulienda kotini, kotini ikaamua. Sasa hii saba mnatuambia tufungue ni gani? Ni hafla ambayo pia wabunge wa upinzani walisusia, japo mbunge wa Likoni Mishimboko alihudhuria kama mwenyeji, huku akitaka masuala ya ajira na fidia kushulikiwa ifavyo. Na sisi tunataka leo, kwa sababu jiwe la msingi limewekwa hapa, kuweka historia kuwa na kiwanda cha kwanza, iwe yale maneno yaliyozungumzwa ya kwamba watu hapa wataweza kufaidika, iwe ni maneno ya ukweli na isiwe kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Mila zetu sisi tukiwa na wageni, watu huficha uchi wao. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.